Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV. Karibu kwenye Gen X Online TV. Leo pia ni siku nyingine tena. Kuna mchezo mkubwa sana katika kombe la Moroccan Throne Cup ambapo timu ya Was Casablanca itawakaribisha timu ya Chebab Mohamedia, moja kati ya mchezo ambao unatumainiwa kuwa ni mchezo mkubwa zaidi na watu wengi sana husubiri kupata kuutazama. Kama ulivyoona, moja ya mchezo mwingine ambao unachezeka majira haya ni kati ya FAR Rabat dhidi ya timu ya Raja Casablanca. Sasa mechi hii pia ni miongoni mwa michezo ambao unasubiri kwa hamu pindi timu ya Was Casablanca watapokuwa wanaikaribisha timu ya Chebab Mohamedia, moja kati ya dabi kubwa kutokea kule katika nchi ya Morocco. Mimi nakukumbusha tu kama wewe pia ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa michezo, lakini pia vile vile wanatamani au wanahitaji kutazama mchezo huu kupitia hapa ndani ya Gen X Online TV, haujapitwa. Wakati wako ni huu, embo subscribe like na comment ili mladi wewe kwanza kupata habari na matukio mengi haswa kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha, yani ile kilo bawisi kabisa. Na kukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, subscribe like na comment ili mladi upate update zetu na matukio kadha wa kadha kutokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Utapata kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea haswa katika kurunzi za michezo. Fahamisha, mchezo mkubwa ambao unakuja kutoka muda si mrefu kupitia sasa hivi ni mchezo huu kati ya timu ya Was Casablanca ambao wanawakaribisha timu ya Chebab Mohamedia. Ebana, chao.